Okay, habari za siku ya Jumatatu. Habari ya siku ya Jumatatu. Tarehe 23 mwezi wa 7 2018. Nategemea nyote mko vizuri na leo hii ilikuwa ni darasa letu la tatu tangu tuanze. Bado tuko katika kufahamishana mambo mengi kuhusiana na forex. Na mategemeo yangu ni kwamba wengi wenu ambao mpo hapa ni new buyers, yani beginners. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mnapaswa kuvijua kwanza kabla hamjaanza kushika zile chat. Ndio maana tunachukuana kidogo kidogo kwa taratibu kabisa ili muweze kuyajua haya mambo. Hii safari haitakuwa ni safari ya muda mfupi eh. Yaani kama kuna mtu ambaye alikwambia kama forex ni marathon ya mita 100 anakudanganya. Na labda alikuwa na motive ambazo ni against na wewe. Forex bwana ni sio sprint actually. Sio sprint ya mita 100, ni marathon. Yaani mbio za masafa marefu. Kwa hiyo safari ni ndefu lakini itategemea pia na juhudi ya mtu binafsi. Kama kawaida ni mimi mwalimu wenu Dami Rams. Na leo tutazungumzia kuhusu psychology ya trading yenyewe. Yaani kitu gani ambacho kinasababisha mafanikio na failures katika trading. Sawa. So I want you to bear with me. Kama kawaida we have 40 minutes ya hii class. Na hii nairekodi, kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa wamekosa wataweza kupata video ambazo nitazipost baada ya kumaliza hii class kama kawaida baada yetu. Okay? Kuna kitu ambacho nataka nizungumze. Ni kwamba katika safari yangu ya forex mimi mwenyewe binafsi, kitu ambacho ni experience kwa traders wengi ambao nawajua na nisiowajua, basi kama kuna kitu ambacho kinawarejesha nyuma ni masuala ya emotions. Sawa. Na emotions zao mara nyingi sana zinakuwa zinafanana. Na ni hizi emotions zinasababishwa na kile ambacho wao wanakiona kwenye chat. Sawa. Kwa hiyo ikiwa wewe ukiwa ni kama forex trader ukiweza kusoma emotions za wenzako katika chat, maana yake you can take advantage of it. Fahamiana vizuri. Kwa hiyo hapa tunataka kufundishana, at the end of the day tunataka kufundishana jinsi gani ya kuweza kusoma emotions za wengine ili uweze ku take advantage. Fahamiana vizuri. Kwa hiyo ikiwa unaweza kusoma emotions za wengine, maana yake ni kwamba unaweza ukafanikiwa katika hili soko. Na hakuna kitu kimoja kizuri katika forex kama kuwa na mentality ya kuweza kusoma emotions za watu wengine. Kwa sababu unachokiona kwenye ile chart, zile candles kupanda na kushuka, it's nothing else, just the emotions of traders. Yani ni zile reaction ambazo wanazifanya kulingana na kile ambacho wanakiona. Okay? Kwa hiyo sitaki ni wadanganye kusema kwamba mafanikio katika forex yanakuja kwenye strategy au system ambayo unatumia. Lakini hakuna kitu kama hicho, kwa sababu consistency na kupata faida ni kitu ambacho kinaendana na mental set ambayo wewe mwenyewe unayo. Yani it's all about your psychology, your mindset. Naweza nikakwambia unaweza ukawa mzuri kwenye technical analysis lakini usiwe good trader, kwa sababu kujua sana pia kunaweza kukupa factor nyingi za kuanza kutafuta makosa yako wapi na nini ukajikuta huingii katika trade. Lakini ukamkuta mtu ambaye hajui sana lakini mindset yake ni nzuri, yani psychology yake ni nzuri. Hicho kidogo tu anachokijua, anajua kwamba mimi system yangu hapa naingia hapa natoka, stop loss yangu naweka hapa. Ukamkuta kwamba huyu anafanya vizuri zaidi. Haya mambo yanatokea. Nitakupeni mfano mmoja tu. Naye mwanafunzi wangu mmoja, mwanamke, single mother. Alikuja Zanzibar hapa nikakaa naye for like 3 days. I think ilikuwa ni 3 days, yeah. Mimi mwenyewe hapo mwanzo nilikuwa ni scalper. Na wakati namfundisha katika hizo siku tatu aliniona mimi nafanya scalping. Akaniambia kwamba hii method mimi ndo ninayoipenda. Hii unayofanya ambayo pesa naiona inaingia hapa sasa. Saki ya kukaa na kwa nikamfahamisha ile scalp. Nikampa na techniques za kuchukua, ku take profit na
amepunguza position lakini still yuko kwenye profit. Yani sasa hivi she's among the best scalpers ambao najua. Yani mimi mwenyewe mimi ambaye nimemfundisha simwezi. Kwa sababu ame master ile strategy, ame master. Mimi I have a lot of things. Yani I have a lot of strategies in my head. Kwa hiyo ile kitu consistency kwa sababu nina strategy nyingi inakuwa ni ndogo kidogo. Lakini yeye kwa sababu ame master ile strategy unaweza ukampa dola 300 leo after 3 days ukakuta na 1500. Yaani huko hivyo sasa hivi. Nafahamiana vizuri. Kwa hiyo it's all about your mindset. Na sio kitu kingine chochote. Unaweza kuwa mzuri katika hayo mambo ambayo nimekuambia, lakini still ukakuta kwamba akili yako imevurugwa. Yaani huwezi kuperform au huwezi kuingia katika entry juu ya kwamba alimjuzi sana. Nilikuwa najua mara. Tumefahamiana? Samahani kidogo, nafikiri kuna microphone za watu ziko wazi. Let me mute kwanza. Yeah. Hapa tutafahamiana vizuri. Okay. Jamani, naomba ambao mnaingia fungeni mic zenu. Ambao mnaingia please funga mic yako. Nah, sijui nani hilo. Yaani kuna mshikaji kaingia hapa anaboa kwa kweli kabisa. Funga mic yako. Nikikuta mic ya mtu iko wazi namtoa. Kama unataka kuongea kuna chat box hapo chini unaweza ukaandika, I can see it. Okay, lakini okay, tuje kwenye reality sasa. Reality katika dunia ya forex sasa hivi ambayo utaikuta ni kwamba utakuta kuna website nyingi na business ambazo zinajaribu kukuuzia wewe indicator au utauziwa robot. Sawa? Indicator au robot ambalo linatokana na trading system ambazo hazitokuambia hichi ambacho nakuelezeni hapa. Kwamba it's all about your mindset. Your mindset, your psychology. Yani the strength of your mind is the game changer katika hii game. Sawa? Sasa kwa nini watu wanakuwa na motive kama hizo? Wanakuambia hivi kwa sababu wanataka wakuaminishe kwamba wewe unaweza kutengeneza pesa katika soko kwa kufanya au kwa kutumia zile products zao au service yao. Na hakuna kitu kingine. Yaani watu wanataka kukuaminisheni kama hivi. Sawa? Lakini pia unataka ujifikirie kama kweli kuna robot ambayo inatengeneza hela huko duniani au hizo ambazo mnauziwa au indicator ambayo inatengeneza hela. Nafikiri kweli utauziwa hiyo indicator kwa dola 200, 300 au sijui ile robot utauziwa kwa dola 500. My friend, that's gonna cost you a lot of billions. Kwa sababu it's the money making machine. Hakuna mjinga ambaye atatengeneza software kama hiyo ambayo inatengeneza pesa alafu aje akakuzia wewe kwa dola 200, 300 au dola 500. Kwambieni ukweli, tusijidanganye, hicho kitu hakuna. Sawa? Na katika forex ili ufanikiwe unatakiwa uwe na very simple lakini effective strategy ambayo wewe mwenyewe unatakiwa kuimaster hiyo strategy. Mfano kama yule scalper ambaye nimekwambia. Kuna mmoja alikuja hapa anaitwa Yusuf. Alikuja nikakaa naye, I think mchana mmoja tumekamfundisha jinsi ya kuchora zile nani trend lines nani. Sasa hivi jamani nikimwambia fanya markup kabla ya mimi nafanya markup kabla ya yeye, alafu namwambia na yeye fanya, nakuta kwamba zinafanana. Maana yake as if kwamba anasoma nilicho ndani katika akili yangu. Yuko hivyo. Kwa hiyo amekuwa mzuri kwa sababu ametaka kumaster kile kitu. Kwa hiyo hata wewe ukiamua kumaster a particular strategy, you'll be good with it. Umefahamiana? Yaani utakuwa ni mzuri kabisa. Lakini kitu muhimu ni kubalance emotions zako ili ziendane na mental process ambayo ni very very important. Kwa sababu usipoweza kuvifanya hivi vitu, swala la consistent yani consistency litakuwa ni gumu kwako wewe, na vile vile utaona swala la kutengeneza hela katika market ni gumu sana. Sawa? Nitakupeni mfano mmoja. Wakati naanza forex mwaka jana mwezi wa 9, by December, yani nilianza mwezi wa 9 nafikiri mwisho, by December I had something like $20,000 kutoka $500. Na sikuwa na strategy nyingi, yani nilisoma tu IML,
kama haya ambayo tunasomeshana hapa, support price section na nini, yani vitu kama hivyo, vitu ambavyo ni very simple, zile ambazo ni basic, nikajikuta kwamba I have $20,000. Okay, hapo zikafaa katika masuala ya kifamilia, majukumu na nini na vitu kama hivyo. Then January, February siku trade, nifanyiwa operation na nini. Lakini baada ya kutoka katika operation hapo, nikaanza kusoma ma strategy mingine tofauti tofauti. Kwa hiyo katika kipindi cha kama miezi miwili mitatu, consistency ile ambayo nilikuwa nayo zamani ikapotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa naamini kwamba strategy ndio kitu ambacho ni very very important kuliko kitu kingine chochote, lakini kumbe issue ni psychology. Fahamiana vizuri. Wakati nasoma strategy hizo nyingi, naweza nikakuta entry ambayo ni very good entry, lakini nikaiacha kwa sababu I have so much in my head. Yani najaribu kuchanganya strategy tofauti, kujaribu kufilter out ile entry, yani natafuta makosa ya ile entry kwamba nisije nikaingia nikapoteza hela. Matokeo yake unakuta price inaruka inakwenda, alafu unaanza kujitafuna na kupiga ngumi ukutani, da, nimekosa kuingia. Na yani this is what has been happening. Hapo kati tukakamata strategy moja nikakaa nayo kwa muda miezi miwili, that's what made the difference. Na ndio strategy hiyo ilikuja kunifanya nikaanza kutengeneza timu ya watu ambao sasa hivi mnawaona. Okay, hiyo ni mifano tu ambayo nakupenda. Sasa ukweli ni kwamba watu wengi sana ambao wanataka au wanajaribu kutrade wana lose, na wana lose kwa sababu kuna rational explanation. Ni kwamba watu wengi wanaassume kwamba hili soko ni get rich quick scheme, yani kila mtu anataka kutajirika haraka. Mtu ana matatizo yake, anataka aje amalize matatizo yake kwenye forex kwa sababu anaona kwamba kuna hela tu una download alafu unapata. Maana yake ndio tunavyoambiana huko mitaani. Kuna wengine ambao wanafikiria kwamba wanaweza kaacha kazi ndani ya wiki au mwezi. Yuko mwanafunzi wangu mmoja juzi alinipigia simu akaniambia, mimi bwana sina muda lakini nafikiria baada ya wiki vipi? Si nitakuwa niko tayari? Nikamwambia no. Ah, kwa sababu nilikuwa nataka kuacha kazi. Nikamwambia hapana, usiache kazi. Kwa sababu kwanza mimi binafsi sitokuruhusu uingie kwenye live account. Utapiga demo kwa muda wa miezi miwili, nitakuchunguza kwanza mpaka nione kwamba hiyo demo unaweza ukaitengeneza mara sita au mara saba ya capital ambayo utaanza nayo. Then hapo nitakusimamia kwenye live account. Bas, anaendelea kwenda kazini kama kawaida, lakini nafikiria atakuja kunishukuru hapo baadaye kwa sababu atakapoingia kwenye real account akaona na challenge ambazo zipo, then atakuja kuona ukweli wa maneno ambayo nilimwambia. Kwa hiyo kuna issue kama hizo ambazo mtu anaweza kafikiria kwamba unaweza ukachukua 1,000 alafu ukaigeuza ikawa ni 100,000. Go to mama. Okay, go to mama now. Yeah, it's done. Go to mama. Bye. Okay, mtu anafikiria kwamba 1,000 anaweza kaigeuza kwenye 100,000 pounds within a matter of weeks or months. Kuna wengine ndio kama hivyo, wana wakipata entry moja tu anaingiza ma lot size makubwa, halafu anakuta ma entry kibao kaweka. Trade ikienda naye against naye for like 10 pips he's out, anapoteza hela nyingi. Guys, hii ni wrong mentality kwa sababu foreign exchange market ni kama investment, sio gambling. Ikiwa unataka kutajirika haraka, it's better, nakwambia ni tena, it's better to go to the gambling au casino ukafanya gambling huko. Unaweza ukapata jackpot ukawin ukatoka na hela nyingi. Lakini kwenye soko hakuna hicho kitu. Don't gamble, okay? Kwa hiyo ninachokuombea ni kwamba msiwe na unrealistic expectation, kwa sababu ukiwa nazo zitawaka against na wewe. Ukiwa na hizi hakikisha kwamba zitawaka against na wewe. Just a second. I need to silence this group hapa. Wanatokea kelele kidogo. Yeah. 4 hours. Done. Alafu kuna mtu ambaye kaingia. Naomba umute microphone yako. Sabu, yeah. Done. Okay. Naomba unapoingia katika hii nani, katika hii webinar, fanya vitu viwili: mute microphone alafu funga video yako.
Tuendelee. Kuna jamaa video yake iko wazi hapa, anasumbua sana. Let me just do this. Stop video, haikubali. Okay. I hope mnanisikia. Kwa hiyo unapokuja na unrealistic expectation katika hili soko, ni kwamba sponsors zitakuwa against na wewe, na utajikuta kwamba una mindset ambayo itapelekea akaunti yako unaiunguza kila siku. Sawa, na itakufanya uwe compelled to make irrational decisions. What are irrational decisions? Yani irrational decision ni unajikuta kwamba unaona tu candle inapanda una buy, candle inashuka una sell. Candle ya kijani buy, red candle sell. That's not the way it should be. Trading natakiwa ifanyike katika hali ambayo kwanza akili yako hiyo imetulia, halafu uwe kama ni robot. Uwe kama robot vipi? Manake ni kwamba hauwezi kuruhusiwa stress ya aina yote kwanza uwe nayo. Usilete emotions zako katika trading. Kama umegombana na hani, umegombana na mpenzi au umegombana kazini kwa nini, ukifika kwenye chat hivyo vitu vieke nyuma yako. Pale lazima akili yako iwe sawa. Umefahamiana vizuri eh? Kama umekuwa cheated on that particular day, take a break. Natafute milkshake kunywa au tafuta kahawa ndugu yangu ukanywe, na wale ndugu zetu ambao wanapenda kunywa machozi ya simba, nenda kapige shoti zako mbili alafu ukalale. Usiguse chat kwa siku hili kwa sababu utajivuruga tu, utapoteza hela. Kwa hiyo unapoanza ku trade, watu wengi sana kawaida anakuwa anaanza na mahitaji, yani anakuwa anahitajio kwamba yuko katika pressure kutengeneza hela. Kuna sababu nyingi tu, una wagonjwa, unataka kulipa kodi, unataka kulabata, unataka uonekane na wewe mjini unaendesha gari nzuri, those kind of things eh. Kwa hiyo ukiingia na vitu kama hivi, ukiingia na mindset kama hii mwanzo kabisa, utajikuta unaingia katika emotions, na hizi emotions ndizo ambazo zitakupelekea wewe upoteze pesa. Kwa hiyo kabla ya kuingia katika trading, ina maana uhakikishe kwamba una uwezo wa kupata hasara, hasara ndogo ndogo, kwa sababu idea hapa ni kwamba you have to use the kind of investment ambayo you can afford to lose it. Sawa, usije ukaingiza hela ya mshahara ukasema kwamba nakwenda kwenye trading itakuwa hiyo hela. Utaishi na madeni makubwa sana. Don't do it. Tafuta amount of money ambayo you can afford to lose it, like $10, $20, it's okay. Una center account ambazo unaweza ukazianzia kufanyia mazoezi na vitu kama hivyo. All right? Lakini usiingie kwanza kwa kusema kwamba unaingia na dola 500 unataka ifike 10,000, 15,000 ndani ya wiki mbili. Bado haujawa tayari. Mpaka akili yako kwanza na emotions zako uweze kuzicontrol. Sawa? Lazima nihakikishie kwamba haitakuwa fun, kwa sababu ku lose hakuna mtu ambaye anapenda ku lose. Lakini kitu muhimu ni kwamba unatakiwa uichukulie trading kama ni business, any kind of business. Kwenye business kuna gharama ambazo mtu unakuwa unaingia. Unanunua mafuta, unalipa mishahara, gharama za usafiri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye trading zile loss ambazo unazipata unatakiwa uzichukulie kama hivyo. Yaani usichukulie kitu kingine chochote, chukulie kama ni gharama. Usione haya. Alafu unajua kuna kitu ambacho watu wengi kinatuponza. Yaani unataka ukishaku trade wewe unapiga screenshot unapeleka Insta, unapeleka Facebook, alafu unaonyesha kwamba una blue tupu, hakuna nyekundu. Ule ni ujinga. Sawa? Ule ni nini? Ni ujinga, kwa sababu you're just looking to impress people. Don't impress people, impress yourself. Yaani usikazanie ku impress watu, just impress yourself. 100, 200, 300 in that account is okay. Na ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu ile red ambayo utaipata pale, ile nyekundu ambayo itaonekana, ni part of, it's part of the game. The most important thing ni kujua kwamba hii trading ni probability. Yani it's a game of probability. Kama kuna watu ambao hawajasoma probability, nitakwambieni kwamba unapozungumzia probability ni ile condition ambayo occurrence of one thing is more likely over the other one. Sawa, kutokea kwa jambo moja linakuwa linatarajiwa zaidi kuliko jingine based on certain things au conditions. Kwa hiyo what you're supposed to have is an edge
Kwa hiyo hapa tunasomeshana ili tuweze kuwa na hii edge ambayo itatupa probability kubwa ya kuingia katika winning trades and winning mindset. Tunafahamiana vizuri hapa? Alright. Kuna mwananchi mmoja anacheza cheza na anashikashika screenshot ya I don't know. Labda ni screen yake alafu unakuta kwamba hii nani hapa anaichafua. Anyway, I can deal with it. Msishike screen wakati tunafanya presentation, please. Sawa. Kuna kitu kinaitwa neuroscientist au neurons. Hao wanasema kwamba neurons ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja au vinakuwa wired pamoja. Na hii maana yake ni kwamba unapofanya vitu katika repeated fashion, yani unapokuwa unarejea rejea, sawa, unapofanya repetition au kwa jina jingine tuseme unapokuwa una practice, when you practice and practice and practice, kwa hiyo kuna kuwa na neural pathways katika brain ambazo zinakuwa zinatengenezeka, sawa, na zinajijenga zaidi over time. Kwa hiyo unapokuwa umeka attention yako katika jambo fulani, labda ina maana inakuwa una define neurological level yako kwamba this is what you want and I promise you it will go that way, it will go that way. Yani lazima tu utanani, kwa sababu nitakupeni mfano. Mimi kuna mtu ambaye aliniintroduce kwenye forex, na siku alivyoniingiza IMN nilimwambia kwamba mimi nia yangu nisome hii forex mpaka nikupite wewe ambaye unaniingiza hapa. Sasa hivi ni mwanafunzi wangu, in fact. Yeye ambaye kaniingiza sasa hivi yeye ni mwanafunzi wangu. Umeona? Na tofauti baina ya mimi na yeye ni kwamba mimi akili yangu yote nilifocus katika hii forex. That's why I'm here teaching you guys. Kwa sababu I spent a lot of time on this one. Akili yangu yote niliweka hapa, alafu nitafanya vitu in repeated fashion. Kwa hiyo nimetengeneza hicho kitu ambacho kinaitwa neuro science. Sawa, akili yangu, brain yangu yote sasa hivi iko focus katika forex. Kwa hiyo hata attraction ambazo sasa hivi nazipata, let's say the people that I meet right now, sana ni watu ambao wako kwenye forex. Sawa, ni watu ambao wako kwenye forex, wamenizidi, wamenipita. Nashukuru Mungu nimebahatika kujuana na watu ambao sikufikiria katika maisha yangu ambao naweza nikajuana nao. Lakini imekuja vipi? Imekuja kwa sababu mindset yangu niliiweka kwamba this is what I want. Akili yangu yote mimi nimefocus kwenye forex. Niliacha kazi. Nimeacha kila kitu. Kumekuja offers za kufanya project nimeziacha, kwa sababu kabla hapo nilikuwa ni mtu wa harakati. Lakini nimeacha hivyo vitu, nikasema let me do this and see where it takes me. Na sijutii, kwa sababu naona sasa hivi kwamba naelekea ile sehemu ambayo nataka niende. Nimefahamiana vizuri. Na ndio maana na kuwekeni kitako hapa na kufundisheni haya masuala ili kila mtu akili yake aiweke vizuri. Kwamba kama umeamua kuwa wewe ni trader wa forex, you have to decide. Lakini kama unakuja kwenye forex kama kupass time na kuja kuchora tu watu wanafanya nini, au Dhamir kafanya nini, Magi kafanya nini, John kafanya nini, hautofika popote. Utakuja alafu utatoka kama hao 95% wengine ambao wanakuja na kuondoka. Kwa hiyo lazima ujue kwamba practicing is what is going to make you perfect. Alright? Na usione shida kutrade kwa demo. Kwa sababu, ngoja nikwambie ni kitu kimoja. Hapo zamani, nilikuwa na vision ya kuwa pilot wa ndege, sawa? Na nikaanza kufanya training. Ground school for like 4 weeks. Alafu tukapigwa kwenye simulator for 2 weeks, hupewi ndege kurusha bila kuingia katika simulator. Kwa hiyo unakuwa na simulator kwa muda kama wiki mbili, alafu tena unapoanza your first flight unakuwa unakwenda na instructor. Instructor wako anakuwa anakaa mkono wa kushoto. Maana yake wewe unakuwa unakaa mkono wa kulia. Anaokaa mkono wa kushoto kwenye ndege ndio anakuwa ni captain. Wewe unawekwa mkono wa kulia. Sawa? Kwa hiyo unakwenda hivyo, unakwenda naye, unaanza kuhesabiwa masaa. Ukipata 50 hours hapo ndo unakwenda kwenye check ride, lakini kwanza unaanza na solo. Unaanza solo, then unakwenda kwenye check ride, baadaye ndo unakuja kupewa hiyo leseni yako.
ambayo inaitwa private pilot license. Likewise, kwenye trading tunaanza na theory kwanza. Hii ambayo tunaifanya sasa hivi ni sasa na ground school ya ambayo anafanya mapilot, and then tukitoka hapa tutakwenda kwenye simulator. Simulator is nothing else, ni ile demo, demo account. Kuna watu wanachukia demo, wanataka kutengeneza hela. Usichukie demo. Demo ndio ambayo itakujenga wewe uwe mzuri, uwe na confidence, ili uweze kufanya practice bila kurisk pesa yako. Sawa? And then baada ya hapo utakuja katika kipengele cha kuanza kurusha ndege, yani cha kutrade. Kutrade wewe mwenyewe, lakini chini ya usimamizi wa mtu ambaye anajua. Sawa? Kwa wale ambao wataamua kutake it extra, ambao watataka kuingia kwenye team, niko mimi, niko na wanafunzi wangu ambao tutawasimamia vizuri, tutakuwa tunakwenda nao vizuri. Okay? And then utafika wakati tutakufanyia check ride. Check ride maana yake wewe mwenyewe utakuwa unaanza kujipima wewe mwenyewe kwamba sasa hivi naweza kufanya analysis, naweza kuweka entry mimi mwenyewe. Then ukifika wakati, yani utakuwa independent. At the end of the day utakuwa independent, lakini it's a process that takes time. It doesn't happen overnight. Kwa hiyo kila mtu ambaye yumo humu ndani nataka hilo alielewe. Mefahamiana vizuri? Bila kwenda hivyo utaingia katika hii 9% ambayo mnaiona kwenye hii pyramid hapa chini. Alafu huku juu, juu hakuko crowded. Yaani juu kuko wachache sana ndio ambao wanafika huku juu. Kwa hiyo I hope you guys will be among the top 10. Na hamtokuwa among the 90% ambao wanafail. God willing. Sasa kuna emotions ambazo zina impact trading. Ni zipi labda? Acha tuzungumzie moja moja. Kwanza tuanze na doubt. Doubt ni kitu kimoja kibaya ambacho wewe mwenyewe ukiwa kama ni trader unaweza ukakifanya. Sawa? Kwa sababu unapokuwa una doubt inakupelekea kuanza kuwauliza matrader wengine au zaidi. Unajipeleka katika online forums na website, unaanza kutafuta maswala ambayo hata hayapo au majawabu ambayo hata hayapo. Kwa hiyo unatakiwa always ni kujikumbusha kwamba opinion yako ndicho kitu ambacho kinamata. Trust judgment yako wewe mwenyewe, ishi nayo na uipende your judgment yako. Nitatoa mfano mmoja. Mwezi wa April, I think mwanzo, kuna mtu alinishawishi, bwana wewe, kuna jamaa fulani anatoa signal nzuri, yuko vizuri kweli kweli. Nikasema sawa, wacha tu niangalie kukoje huko. Nikalipa sio dola 100 na ngapi zile ilikuwa. Dola 120, dola 100 I think na 160 dollars. Okay? Nikasema let me see what happens. Sio kwamba nimeingia kwamba I need those signals. No, kwa sababu I always trust myself. Lakini niliingia nikasema let me ngoja naweza nikapata kitu extra kwa hao ya jamaa, yani for educational purposes. Kwamba anaweza katoa signal, nikaingia katika chat, nikasoma kwa nini ile signal kaiweka. Basi zikaanza kuja. Siku ya kwanza, ya pili, zimetoka uzuri. Kuna siku moja, hizo siku mbili ambazo zimetoka uzuri, nikaangalia chat pattern, nikaona kwamba inaendana na vile ambavyo mimi nafikiria. Basi siku ya tatu sasa, ikaja signal ya gold. Na mimi kwa sababu nimeona tu jamaa kwenye chat yuko vizuri, siku hiyo na mimi nikaingia mzima. Basi tukaingia kwenye gold bwana, ilikuwa ina buy, sisi tuka sell. Kitu kikaenda kwenye sell for about 40 pips, alafu kikageuka. Sikutoka, nikasema jamaa yuko vizuri, acha tu baki hivyo hivyo. Alafu kipindi hicho mimi situmii hata stop loss. Ile kujiamini sana, nimepata euphoria kwamba I have too much winning, a lot of winning streak. Kwa hiyo nikawa na euphoria kwamba situmii stop loss. Okay, kitu kikaenda juu, kikapanda siku ile, tukalala nacho. Siku ya pili tukaamka, kikaendelea kupanda, stop loss iko like 150 pips ikafikiwa huko. Jamaa anasema sogeza juu, bah, nikiangalia nyekundu zimewiva. Ilikuwa na mtaji wa kama $2,000. Nyekundu zimewiva. Yaani kitu ilikwenda mpaka margin call. Yaani ile nani margin yangu ambayo imebaki katika account I think around 350.
yani kama ingekwenda 5 or 6 more ticks above that level, ningeunguza account. Ikaja ikarudi. Kwa bahati usiku wa siku ile kulikuwa na news za FOMC, yani Fomc News. Ikarudi kwa speedy. Kwa hiyo kuna entry ambazo niliziingiza, niliziongezea hapo juu zikanisaidia, nikapata kidogo. Ilipofika kwenye entry nikatoka. Hapo ndo niliposema mimi nakoma kufuata hizi signal. Kwa hiyo kuna siku nikasema tuacha tunaiweka kama akiba. Kuna siku sisi tunafanya analysis na wanafunzi wangu, sisi tuna sell, jamaa na buy anaunguza account za watu. Sisi tuna buy yeye na sell anaunguza account za watu. Kuna siku nyingine tunaenda sawa. Lakini most of the time kuna tokezea case kama hizo. Halafu ukiangalia hata hizo risk to reward ratio, yeye hazingatii. Anaweka 1:1. Yaani kama ana target 8 pips, ina maana na stop loss yake ataweka 8 pips. My friend, you are not going to make it that way. Lose 1, get 3. That's how you can find consistency. Otherwise, you'll be out of the game before you know it. Sawa? Hapa just nakupeni mfano tu wa hii kitu ambayo inaitwa doubt. Kwa hiyo acheni hizi mambo za kwanza kuhangaika sana kuzunguka. Tutakwenda kidogo kidogo, kuna vitu ambavyo hapa kila kitu kipo. Tutakupeni kila kitu ambacho kitakusaidieni katika safari yenu ili isiwe ndefu kama ambavyo sisi wengine imetuchukua. Umefahamiana vizuri? Na lazima ujue kwamba hauwezi wewe kufanana na mtu mwingine. Kila mtu atakuwa na skill set yake ambayo ina nguvu katika akili yake. Kwa hiyo huwezi ukajifananisha wewe na mtu mwingine yoyote. Si vibaya kwamba nyote mkiwa mnaongea lugha moja. Kwa mfano mkiwa na winning strategy ambayo mnaijua na mkafahamishana, it's good. It's a good thing. Lakini still mtatofautiana katika entries. Kuna wengine wataingia mapema, kuna wengine watachelewa kwa sababu kila mmoja atakuwa na reasoning zake according to what he understands of that particular entry. Umefahamiana vizuri? Okay. Sorry, kuna mtu kaingia mic iko wazi. Okay, kwa hiyo hili swala la doubt natakiwa muliache. Don't doubt yourself. Kama mtu mwingine yote anaweza, ikiwa mtu wa darasa la saba anaweza akawa milionea, mfano kama Jabulani cash flow, kaishia darasa la saba. But the guy is a millionaire. He's the first millionaire in Africa, katika nani ya Forex. Na ndiye ambaye kaipeleka Forex South Africa, that guy. Alianza 2007. Kajulikana 2011, ndo kajulikana, kaja juu. How many years I struggled katika Forex? 4 years. Ndo kaja kujulikana. Sasa hivi the guy is a damn millionaire. Au wengine wote mnawasikia kina nani, sijui mimi majina yao wengine hata siwajui kwa sababu sifuatilii. I'm not interested. Lakini kuna wengine wengi ambao sasa hivi wanakuja kuja juu, wote ni product ya huyu jamaa. Wamesoma kutoka kwake. Kwa hiyo wote wanamheshimu. Kuna mmoja alikuwa anajaribu kuniuzia strategy kwa dola 600. Siku nilomwambia cash flow yupo hapa, tumeonana. Huyo jamaa mpaka leo nafikiri kani block pia. Yaani mpaka leo kani block. Hataki hata kunisikia. Kwa sababu anajua alichokisoma kwa yule jamaa ndicho ambacho mimi nimefundishwa. Okay guys, hizo ni story by the way. Kwa sababu tukiwa tuko serious kwenye nani bila kupeana mifano halisi inakuwa haipendezi. Okay? Kwa hiyo ninachokuombea ni kwamba masuala ya doubt ondoa. Sawa eh? Kama mtu mwingine anaweza na wewe pia unaweza. All right? Na hakikisha kwamba hautoweza kupata faida katika stage za mwanzo. Lazima tu utastruggle, lakini at the end of the day utaweza. Yaani hiyo ni lazima. Utaweza. Mimi nasema kwamba utaweza. Ukiwa determined utaweza. Kitu kingine ni fear. Lakini kabla sijaendelea na hii fear, kuna kitu nataka nikwambieni. Inawezekana katika hii webinar itakapokatika, naomba tumia the same link to get inside again. Kwa sababu dakika zimeisha na sijamaliza kile ambacho nataka nikufahamisheni. Kwa hiyo ukiona kwamba imekatika ghafla, use the same link to get in again na tutaendelea. Sawa? We have about 2 minutes and 25 seconds. All right, kitu kingine ni fear, yani woga. Woga unakuja kwa sababu unapokuwa unaanza, unakuwa huna trading plan
na vile vile unakuwa huna effective trading strategy ambazo inaendana na price action. Ina maana utakuwa just unabahatisha tu, unabahatisha. Alafu vile vile wewe utajikuta unaingia unaanza kutrade na una real account wakati hivyo vitu wewe huna. Ina maana utakapoanza kupata string of losses utaanza kuogopa. Sawa eh? I have been there. I have seen it and I know what it feels. Na unaweza kupata string of losses to the point that kwamba unaweza ukajikuta kwamba account yako iko wiped out. Sawa? Na uhakikishe kwamba hata kama utapata 80% kwamba una win, unaweza ukajikapata 20 losses, lakini hizo losses kazi zinafuatana. Na pengine hizo losses 20 ambazo utazipata ndizo ambazo zita wipe account yako moja kwa moja. Sawa? Kwa hiyo nataka nizungumze kwa nini fear inakuja. Sawa. Kwa nini fear inakuja? Fear inakuja kwa sababu kwanza unakuwa una take risk, a lot of risk. If you lose, yani if you risk a lot in one particular trade, fear lazima itakuja. Sawa? Kwa sababu unapokuwa make a position kubwa kabisa na market ikaenda against na wewe na unaziona nyekundu zipo, nakuta dola 300 zile zinayoyoma. Kuifunga hutaki kwa sababu bado unategemea kwamba market itageuka, lakini no, market haitogeuka. Itakula hizo 300, itakula na nyingine zote ambazo zimo kwenye nani. Na yote imekuja vipi? Imekuja kwa sababu umeka position kubwa. Alright? Inakata sasa hivi. Ikikata, let's get back inside. Um